Ebwana, ukizungumzia wasanii wakubwa hapa nchini Kenya, bila shaka utamtaja msanii ambaye ni Willy Paul ama Willy Poze ama King Poze ambaye ni CEO pale Saldido Records, na ni msanii ambaye kwa kweli anajituma sana kwa kazi zake ambazo anazifanya. Na Willy Paul kupitia tunafahamu kwamba kwanza Willy Paul ako na album ambaye amekuwa akiadvertise kwa muda mrefu sasa. Ni album ambaye anasema kwamba itakuja kuwa album kubwa sana. Na unafahamu kwamba mwaka uliopita Willy Paul aliweza kuachia album ambaye aliita Sons of Solomon, na kama ambaye ikufanya vizuri sana, kwa sababu akizungumzia alisema kwamba kuna mambo ambayo haikuenda vizuri ama haikuenda fresh kwa hiyo album, na ndo maana akaamua kuingia tena studio na kukuletea tena album ambayo anasema itakuwa kubwa na ita represent hiyo ingine ambayo ilifanya vibaya wa muda uliopita. Na akasema kwa Willy Paul tumekuwa tukiona akijaribu kuadvertise hiyo album yake, akisema kwamba ameinvest sana, na hata kufikia kipindi ambacho Willy Paul mwenyewe alisema kwamba kama hii album itakuwa inamzingua ama itakuwa haileti mabadiliko katika kariera yake, atakuwa ana quit music, kumaanisha kwamba ni album ambaye ame spend a lot of money kuiwezesha ama kuirecord na kuhakikisha imetoka ikiwa sawa. Na tunangoja tuone hiyo album vile itakuwa, lakini Willy Paul kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kupost madola pale manoti, aka caption akisema hivi: I spend money on my project. This is a money album. I'm spending money first. Who has the best name for this album? I have some money for you. Oh Lord, keep the names coming. I'm just from the bank. Sisim boom play Kenya. Ni kwamba anasema, anajaribu kusema ametumia a lot of money kumanage ama kurekodi na kutayarisha hii album yake, ambaye anauliza ama si mara yake ya kwanza kuuliza mashabiki wanataka hiyo album iende kwa jina gani. Lakini ni jina ambaye amekuwa akiuliza mashabiki wake wamjibu ama wamwambie wanataka aite hiyo album jina gani. Na huyo ni Willy Paul na tuna